vile watoto watasoma mwaka ujao. Asanteni sana. Nataka niwapongeze watu wa Baringo. Tulikuja hapa tukaongea mambo ambayo tuliandikiana. Kati ya yale mambo ni mambo ya usalama. Hii Baringo imeteseka sana na wizi wa ng'ombe, watu wanapoteza maisha, watoto hawasomi, umaskini inalete tabu kwa sababu ya kukosekana kwa usalama. Na niliwaahidi ya kwamba ile serikali itamaliza mambo ya wizi wa ng'ombe na ukosefu wa usalama katika Baringo hii na North Rift ni hii serikali mumeunda mwaka uliopita. Na ndio sababu hiyo nikiongea na nyinyi sasa. Hapa North Rift tuko na askari wa jeshi 1,500. Hapa North Rift tuko na askari wa polisi wengine 3,000. Mimi nataka niwahakikishie hawa askari hawawezi kutoka hapa mpaka wakora wote na wezi wa mifugo wote tumalizane na wao. Tumewapatia ilani ama notice, wamepunguza mambo, lakini mimi nataka nitangaze tena nikiwa hapa North Rift. Mambo bado. Kwa sababu bado tunasikia maneno hapa, maneno pale, maneno kidogo pale, hiyo maneno kidogo ya hapa na pale tutakomesha. Tunataka kila mtoto wa hapa Kenya, mtoto wa North Rift, mtoto wa pande zote za Kenya wapate nafasi ya kusoma, kwa sababu ndio njia tunaweza kutengeneza Kenya ya kesho ambayo iko na matumaini na Kenya ya kesho ambayo tutajivunia sisi wote. Sababu hiyo ndio hata asubuhi ya leo nilikuwa pia na watu wa Lamu, kwa sababu pale Lamu pia kuna maneno ya watu kupoteza maisha na viongozi na uchochezi na ukabila nusu na ingine. Na tumekubaliana na viongozi wa Lamu ya kwamba hiyo maneno ambayo inaendelea Lamu tutakomesha. Tunataka tuhakikisha kwamba kuna usalama kila sehemu ya Kenya. Shida yetu iwe ni moja, ya kupigana na umaskini na kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata mapato, tuzalishe uchumi, tupeleke taifa letu la Kenya, tuwe na chakula na kila Mkenya aweze kufanya biashara na tuweze kwenda mbele pamoja. So tukiwa hapa saa hizi tumekubaliana ya kwamba tayari tuliweka pesa karibu milioni 100 ya kujenga mashule yenu. Mashule yote ambayo yalifungwa hapa, nimesema hizo mashule lazima zifunguliwe. Tutaifanyia ukarabati, zile zimeharibika tutajenga upya, na baadaye tunataka kuweka boarding school kwa kila shule. Ndio watoto wakae shuleni wasome, ili wasiende wakakosa masomo kwa sababu wakienda nyumbani kuna matatizo. So tayari tumeweka mipango yetu. Wale askari wako hapa, watakuwa na bunduki katika mkono moja, mkono ingine watakuwa wanasaidia kujenga mashule yetu. Haya mashule yote ya hapa North Rift, we want to make sure that all the schools that were closed, karibu mashule 21, zote zimefunguliwa, zote tunafanyia saizi kurekebisha, na tunataka kuanzia Januari watoto wetu wote wa hapa North Rift warudi shuleni wasome. Kwa hivyo it is my commitment to the people of North Rift, it is my commitment to the people of Kenya that we will go out of our way to make sure that we secure the country and we eliminate cattle rustling and we eliminate criminality so that we can have peace and Kenyans can go about their business, take their children to school, waende wafanye kilimo, wafanye biashara, ndio tuweze kujenga uchumi wa Kenya yenye itatufaidi sisi wote. Ya pili, tumekubaliana vile vile ya kwamba kazi zile zingine zote, hasa hii ambayo tumekujia leo ya kilimo, tulikubaliana na Wakenya ya kwamba njia ya kusaidia walio wengi, njia ya kuzalisha chakula Kenya hii ni kusaidiana na wakulima. Mimi nawashukuru wakulima wa Kenya na wakulima wa Baringo.
mwaka huu mumezalisha chakula zaidi ya vile mlifanya mwaka uliopita. Ile mbo